Uhusiano kati ya bilionea Elon Musk na Rais Donald Trump umezidi kuzorota baada ya Musk kutoa kauli kali dhidi ya rais huyo kupitia mtandao wa X, akidai kwamba bila msaada wake Trump asingeshinda uchaguzi wa mwaka 2024. Kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa, huku wachambuzi wa siasa, biashara na teknolojia wakijiuliza ikiwa hii ni dalili ya mwisho ya ushirikiano wao wa muda mrefu au mwanzo wa vita vipya vya nguvu kati ya sekta binafsi na serikali. Kauli ya kushangaza, kauli ya Musk ilikuja baada ya Trump kueleza hadharani kuwa amesikitishwa sana na ukosoaji wa Musk kuhusu mswada wake mpya wa ushuru na uhamiaji. Akiwa kwenye mkutano rasmi Ikulu na kansela wa Ujerumani, Trump alisema kwamba Musk amekuwa akipotosha umma kuhusu athari za kiuchumi za mswada huo. Muda mfupi baadaye Musk alijibu kupitia X akisema, kwa uwazi kabisa, bila msaada wangu katika kampeni, bila jukwaa la X, bila mtandao wangu wa ushawishi, Trump asingeshinda. Kumbukeni hilo. Kauli hiyo yenye toni ya kujigamba imechochea taharuki si tu miongoni mwa wafuasi wa Trump, bali pia miongoni mwa viongozi wa kisiasa na wawekezaji wakubwa wanaoona mvutano huo kuwa na athari pana kwa biashara na siasa za Marekani. Msingi wa mvutano huu ni mswada mpya wa ushuru na uhamiaji uliopitishwa na bunge kwa msukumo wa Trump. Mswada huo unapendekeza kupunguzwa kwa mikataba ya serikali na mashirika binafsi yasiyoonyeshwa kuwa na mchango moja kwa moja kwa raia wa Marekani. Hatua inayoonekana kulenga kampuni kubwa kama SpaceX na Tesla ambazo zimenufaika na kandarasi za serikali kwa miaka mingi. Trump kupitia chapisho la hivi karibuni alidokeza kuwa serikali inaweza kuokoa mabilioni kwa kupitia upya mikataba na kampuni ambayo yamegeuka kuwa ya kisiasa zaidi kuliko kiufundi. Ingawa hakumtaja Musk moja kwa moja, wachambuzi wengi wanaamini ujumbe huo ulikuwa dhahiri. Katika kipindi cha kampeni ya 2024, Musk alionekana kama mshirika wa karibu wa Trump, hasa katika madeni ya kidijitali na ushawishi wa umma. Tovuti X inayomilikiwa na Musk ilikuwa jukwaa kuu la kampeni za kihisia, video za kisiasa na mikakati ya kupambana na habari feki. Aidha, Musk aliwahi kusifiwa hadharani na Trump kama mfano bora wa ubunifu wa Kimarekani, hasa kwa mafanikio yake katika teknolojia ya anga kupitia SpaceX na magari ya umeme kupitia Tesla. Lakini mvutano ulianza kuibuka mwanzoni mwa 2025 baada ya Musk kuikosoa sera ya uhamiaji ya serikali, akisema inaweka mazingira magumu kwa vipaji vya kimataifa kuingia Marekani, jambo ambalo linaathiri sekta ya teknolojia. Je, huu ni mwisho wa ushirikiano? Kwa sasa si Trump wala Musk waliotoa ishara ya kutafuta maridhiano. Badala yake, vita ya maneno inazidi kuongezeka. Wachambuzi wanasema huenda huu ukawa mwanzo wa kuporomoka kwa uhusiano ambao ulikuwa na athari kubwa kwa siasa na uchumi wa Marekani. Profesa Linda wa chuo cha Keck amesema Musk amekuwa akihusisha ushawishi wake wa kidijitali kama silaha ya siasa, lakini sasa anaonekana kugeuza silaha hiyo dhidi ya aliyekuwa mshirika wake mkuu. Mimi ni Jacob Martin.